Sana kwa kutazama Sema na Citizen ambapo leo tunazamia mada ya fani ya ucheshi katika nchi hii ya Kenya ili kuweza kutathmini mapana na marefu ya wale wasanii walio katika fani hii, yale ambao wanapitia na yale ambayo yatakuwa ni kama hatua ambazo wameweza kufanya. Na hapa katika kaunti ya Kisumu ni naye msanii mmoja ambaye kwa jina ni Jorim Nyambok ambaye amekuwa katika fani hii kwa muda. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, Jorim, tafadhali, pengine umekuwa msanii katika fani ya ucheshi katika kaunti hii ya Kisumu kwa muda sasa. Pengine ukitazama hapa, ni changamoto gani ambazo wasanii walio kama wewe wanapitia? Changamoto kubwa sana tunao hapa Kisumu. Like you see, watu wengi wanaamini kuwa bila kukua Churchill Show, wewe si comedian. Before ukue comedian, lazimu kue Churchill Show, ndiposa wataweza kujua kweli wewe ni comedian. Changamoto ya pili ni kuwa event organizers, ile malipo ambayo wanalipa comedians, Si sawa kabisa. Wanalipo pesa kidogo ukilinganisha na talent kama waimbi, wale ambao wanaimba na hizo talent zingine. Yeah. Na kumekuwa na tetesi ambapo kuna watu ambao wanasema kuwa watu walio katika fani ya ucheshi wanapepeta ama wanazidi kuchangia katika ukabila. Manake kuna zile taasubu ambazo watu wanasema kwamba watu wa jamii fulani wanafaa kujifanya hivi na wanatumia kitu hiyo kama katika fani ya ucheshi. Pengine kama msanii mwenyewe, ni matatizo yako wapi? Ni hali ya kutafuta ile content ama ni kipi ambacho kinasukuma watu hadi kufanya ucheshi kulingana na misingi kijamii? Kwanza ningependa sana kukataa hiyo maneno kabisa. Unajua kitu kinafanyika, ile zinaitwa tribal jokes, ni vitu ambavyo watu wanapitia katika our daily lives. Ni zile mashida ambayo tunapitia. Ukisikia Mluya sijui akifikiria nini, ugali, Mjaluo sijui raha nini. Hizo ni vitu ambazo tunapitia. Kwa hivyo wale ambao wanasema tunaangalia jamii fulani kivipi, hiyo ni uongo kabisa. Kwa hivyo hiyo ni njia yetu ya kutafuta pesa. Nikikuja hapa niseme Wajaluo wamefanya hivi 1,500. Nikisema Waluhya wamefanya hivi 1,500. Jumla italeta pesa kwa meza. Kwa hivyo hiyo ni njia tu ya kutafuta pesa. Yeah. Na pengine basi kuendelea mbele, unaona kama pengine serikali ama jamii inachukulia aje sanaa yenyewe ya ucheshi? Pengine ukienda leo ufike nyumbani uambie mama kwamba mama, mimi ni mcheshi na ndio kitu ambacho nategemea kupata riziki. Unaona kama jamii tumefika mahali ambapo tunaweza kukubali sanaa yenyewe kama kazi, ama bado kuna ile mushkeli kwamba watu ambao wanafanya ucheshi ni kama jokers ambao hawawezi kufanya chochote kingine maishani? Kwanza kabisa, ukiambia mtu wewe ni comedian, anaona wewe ni joker. Yaani you are somebody mwenye hajui anataka nini, anatafuta nini. Hawakuchukuli like unajua kile ambacho unatafuta. Wakisikia wewe ni comedian, like wanaona huyu ni kama amepoteza mwelekeo fulani. Hawakuchukuli serious yani. Yeah, so comedy bado watu wengi hawajachukulia kama talent yani bado. Bado watu hawajiamini. Bado wana sisi ni jokers, tunacheza tu. Yeah. Na mpengine kwa hivyo mimi nikuwe kama Laura natembea hapa tukutane Kisumu, nikuambia haya Jorim basi nichekeshe. Haya basi tuchekeshe. Mimi sitakuchekesha, nitakukataza tu hii tabia ya watu wanasema Wajaluo ni warefu, siji Mjaluo ni mrefu. No, Luos, we are not tall. We are vertically updated. Yeah, sisi si warefu, we are vertically updated. Hiyo tu. Haya basi, shukran sana. Huyo ni Jorim Nyambok ambaye ni msanii katika fani ya ucheshi hapa katika kaunti ya Kisumu. Na basi tuende katika kaunti ya Machakos na Chacha Taveta ili tusikie ni epi ambayo wananchi wako nayo kusema kuhusiana na swala hili lote. Naam, barabara kabisa, nimekupata vizuri kutoka hapa kaunti ya Machakos, na leo tumepata nafasi ya kuongea na wasanii. Baadhi yao wametuelezea zile mashida wanazopata kujenga jina na kujulikana. Haya ndio maoni yao. Kujenga hiyo jina, kujenga hiyo brand, ndio watu wakukubali, waanze kukupigia simu, pengine wakuitie mashow, inakuwa ni tricky sana. But through social media imetupatia hiyo platform, unashare pia kwa WhatsApp, kwa Facebook, na watu wakiziona wanashare, and that is the publicity that we look for. Ukishapata hiyo publicity, wase wanakuamini. Hatuna pesa bana, hatuna pesa kutufikisha pale mbele. Mwanake pale kwa runinga, sasa muka leo niseme nenda Citizen kujitambulisha pale njulikane mimi msanii. Lazima nikuwe na kakitu bana. Unajua? Hii ni kweli. Hii Kenya mazee, corruption ni mingi sana, si kwa politics peke yake, but kila mahali usanii hata pia kwa ndoa. Yani corruption imejaa Kenya kabisa. Technology, unapata most of the artists hawana ile information ya vitu kama view, sasa internet, YouTube, they don't make
the use of such platforms, which whereby we need to make more sensitization about such platforms that artists from mashinani wanaweza kuja waingie wapate waike mali yao, and then they can get recognized by the entire country, and you never know who's watching and utapata job sana. Kuwa msanii ni tricky sana, unapata challenge mingi ya kujiexpose, kujulikana, but unaweza saizi tunajua kama Citizen TV, unaweza pia kushare your talent through Fusasa, WhatsApp ama YouTube. Umepata nafasi ya kuongea na CEO wa Machaud, Victor Muniafu, ambapo ametuelezea yeye kama msimamizi wa kitengo cha usanii katika kaunti ya Machakos amekuwa na muda wa kuongea na wasanii na kuwasaidia kuinuka katika talanta yao. Haya ndio maoni ya Victor Muniafu. Tunapanga ile inaitwa Art Fest. Hawa wasanii wote wataweza kuja tena tarehe 5 na 6 kuonyesha usanii wao pale kwenye People's Park. Ili pia tulete watu wa kuwafunza mambo ya uwekezaji, mambo ya biashara, mambo ya haki zao za kuandika na kumiliki muziki wao. Kwa hivyo Machaud tumejaribu kabisa ili tuweze kusaidia wasanii wa Machakos, na ukiuliza wenyewe pia watakueleza tumetoka mbali. Naam, haya yalikuwa maoni ya wasanii kutoka katika kaunti ya Machakos na zile mashida wanazopitia katika kujenga jina. Pia CEO wa Machaud Victor Muniafu ametuelezea venye amesaidia wasanii kukuza talanta zao katika hii kaunti ya Machakos, ambapo wamekuwa na events kadhaa kama Machaud, ambapo wasanii wanakuja kuonesha umahiri wao. Mkocha kivipu kwenje? Kuna tabia moja mimi nilisema, kila siku anaisema, haya mambo ya kuleft WhatsApp tuachane nayo. Tuachane nayo tafadhali. Mtu unaingizwa kwa group saa 6 za usiku una left. Tukikurudisha tena una left. Kama unaweza ku left WhatsApp group, utaketi kwenye ndoa wewe. Kwa ujumla Kenya ni kwamba sanaa ya uchekeshaji ama comedy kwa jina la kimaarufu ni kwamba imependwa sana. Actually naweza sema hiyo kwa sasa ndio inaongoza katika upande wa sanaa. Kwa kweli vijana si wengi sana, manake uchekeshaji si kazi rahisi. Si kazi rahisi kama uimbaji, si kama hizi aina zingine za sanaa. Lakini inapendwa na wengi, lakini wachache ambao wako ndani.